Madam, ni wewe? Mbingu na ardhi ndio wakutani, lakini binadamu inakutana. Hebu weka fare yangu hapa. Aki saa hii sina pesa. Yani mimi nakutumia transport na kwa hiyo yote transport ya kwenyu ni 500. Eh? Sina pesa saa hii aki. 500. Sasa nitakutolea wapi pesa na saa hii sina pesa? Hiyo pesa nilitumia, si nilikwambia mama alikuwa mgonjwa. Kwenyu si ni 200. Lakini sasa si nilikwambia mama. Kwenyu si ni 200. Alafu transport unaniongezea 300 juu. Mama alikuwa mgonjwa. Alikuja akakuwa mgonjwa. Hizo excuse aje na sina pesa akisuna hata sasa hivi na. Weka transport yangu hapa. Sasa hii kuna pali naenda. Hebu weka. Kuna pali na ona akisina pesa. Hebu toa hizo vitu umebeba weka hapa ndani. Sina pesa. Una pesa? Ona ya. Ona vitu anabeba. Ni mafuta tu na sijui na nini na kio. Sasa si una. Na lipstick na kio ndio mnabeba. Ya. Hebu fanya hivi, rudisha hizo vitu zako. Rudisha. Rudisha. Sasa itakuwa hivi. Pesa yangu ama ulale ndani. Sasa mimi ndafanya aje actually na sina pesa. Pesa yangu ama ulale ndani madam. Si ama tu tuende badala ya kwenda ndani tuende tu kwako. Mimi sina pesa. Mimi hizo mambo ya excuse ya kwenda ndani. Twende. Sina pesa si twende. Mimi sitaki hata nikuchape na hebu. Twende tu kwako aki sina pesa. Hakuna mambo ya kwangu. Ndani. Twende tu. Ndani lazima unipatie pesa yangu ama hiyo 500 lazima urudishe. Ndani twende.